nimeweka pesa nyingi kwa mambo ya elimu ya taifa letu la Kenya. Katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka shilingi bilioni 650 kwa masomo ya watoto wa Kenya. Kuanzia primary school mpaka vyuo vyetu. Katika primary school sehemu nyingi walimu ni wachache. Na hakuna vile masomo inaweza kuendelea shuleni bila mwalimu. Ndio sababu niliwaahidi wa Kenya ya kwamba tutaongeza walimu. Mwaka huu Januari tuliajiri walimu 1035. Saa hizi nataka pia niwaeleze ya kwamba saa hii tunaendelea na kuajiri walimu wengine 1020. Ndani ya mwaka moja hii tutakuwa tumeajiri walimu 1055 kwa sababu elimu ndio inasaidia kuhakikisha kwamba kuna usawa kati ya watoto wetu wote wa taifa la Kenya. Pale kwa elimu ndio watoto wa mheshimiwa na watoto wa mama mboga wanakuwa sawa. Pale kwa elimu ndio mtoto wa maskini na tajiri wanakuwa sawa. Kwa sababu elimu ni moja. Hakuna examination ya mtoto huyu ama mtoto yule. All our kids, the greatest equalizer as we all know is education. Na ndio sababu tunaweka pesa nyingi, na ndio sababu niliamua ya kwamba tutaajiri walimu wengi ili tuweze kuhakikisha kwamba elimu ya watoto wetu inasonga mbele. Vile vile tumeweka pesa nyingi kwa mambo ya TVET na mambo ya university. Pale kulikuwa na shida kubwa ya watoto wetu wa technical and vocational training. Budget yao ilikuwa bilioni 5, sasa tumeongeza imekuwa bilioni 10. Budget ya secondary universities ambazo matatizo ilikuwa imezidi mpaka walikuwa na madeni karibu shilingi bilioni 60. Sasa pale tumebadilisha vile mpango inaendelea ya university, patala ya kupatia grant kwa university, sasa tunapatia scholarship kwa wanafunzi. Ndio kila wanafunzi tujue wanafunzi wangapi wamefaidika, na tuhakikishe ya kwamba hasa wale watoto wa nyumba za watu maskini wanapatiwa 100% scholarship kwa kupata nafasi ya kwenda university. Because we want to make sure that every child in Kenya has access to education, because education, apart from being the greatest equalizer, is also an enabler and an empowerment to every child of the Republic of Kenya. Kwa hivyo tutasaidiana hivyo. Pia tumehakikisha kwamba zile pesa za CDF, na mjumbe wenu ata confirm. Sasa nimelipa pesa yote ya CDF mheshimiwa, amunidai tena. Sasa mko na pesa, pelekeni kwa wananchi.